jumuiya ya kimataifa? Tumekuja hapa kupongeza wandugu walioachwa na familia zao waliouawa Gatumba na Viboko na nafasi nyingine. Tumekuja kuambia kwamba hata vile kungali matumaini, angalau wameuawa sababu ya vile walivyo, hawakufanya dhambi yoyote. Lakini hapa kunakuwa miaka 22 watu 166 wameuawa kwa kambi ya Gatumba ndani ya nchi ya Burundi. Walikuwa ndani ya kambi ya ukimbizi, walikuwa wanachungwa na watu wa UN, Umoja wa Mataifa. Hapo serikali ya Burundi iliahidi kwamba itasaidia kwa justice. Waongozi wa Umoja wa Mataifa waliahidi kwamba wenye walifanya kitendo hicho watashikwa na kupelekwa mahakamani. Leo inakuwa miaka 22 years. Hakuna hata mtu mmoja aliyeshikwa, aliyepelekwa mahakamani. Hata wale waliosema wao wenyewe kama ni wao waliua watu na wako hapo Bujumbura, wanatembea, wanafanya kazi, walisema kwa redio nyingi, BBC na RFI, kwamba ni wao waliua watu. Hakuna hata mtu mmoja aliyopelekwa mahakamani. Tunaendelea kuomba Umoja wa Mataifa na nchi Kongo na nchi Burundi kuleta justice, kutafuta wale watu waliofanya kile kitendo na wahukumiwe. Kama haifanyike, watu wataendelea kuua wengine, sababu wanajua kwamba kuna impunity. Kwa leo tumekuja kufanya commemoration kusudi tuwape pole wale walioachwa na kuendelea kuwahimiza kuishi hata vile, na tunaendelea kuomba na Umoja wa Mataifa kwamba ni mambo ya aibu kusema kambi ya UNHCR iliyo under responsibility ya Umoja wa Mataifa watu wauawe, hakuna hata neno moja. Haiwezekani. Lakini shida tunayo kwa leo ni kwamba serikali hizo zilipaswa kuleta justice. Serikali ya Kongo na serikali ya Burundi zinaendelea kutuma jeshi kuwa wenye mlenge milimani Minembwe. Leo wanatuma drones na hata ndege za kuua raia na watu wanakufa, watu wanakimbia. Ndio maana kwa leo we have thousands, maelfu ya wenye mlenge wanakuwa Kenya wakimbizi, maelfu ya wenye mlenge wanakuwa Uganda, maelfu ya wenye mlenge wanakuwa Rwanda, maelfu ya wenye mlenge wanakuwa Burundi. Hata vile Burundi na waacha wale maelfu kwa nchi yake, inaenda kuua wale walibaki nyumbani milimani. Basi na hayo yote tunaomba Umoja wa nchi za Afrika ya Mashariki, tunaomba UN, tunaomba AU wafanye jambo moja, kusimamisha hayo maafa, kusimamisha hayo mauaji na kusimamisha vile vikosi vyote vinatumia hata wa mercenaries na wanatumia ndege kuua raia kila siku hapo milimani. Haiwezekani. Kimya inaendelea na inatosha. Lakini bado mauaji yanaendelea hata huko Minembwe, drones zinatumiwa na jumuiya ya kimataifa bado ni kimya. Unazungumzia vipi ukimya huu wa jumuiya ya kimataifa? Kwangu mimi kunyamaza kwao, kimya yao, it's a kind of they are accomplices. Wanafanya pamoja na wale wauaji, sababu Umoja wa Mataifa hawezi kukaa kimya wakati kuna watu mamia na maelfu wanakufa kila siku wakiuliwa na drones. Drones zinatumwa na serikali na wanatumia mercenaries. Kila mtu anakaa kimya. Utumiaji wa mercenaries it's a crime. Sheria za AU zinakataza, sheria za UN zinakataza. Mbona hakuna mtu hata mmoja
anasema yule Eric Prince Marekani mwenye ana recruit wale wauaji, hakuna hata mtu mmoja anasema huyu ni nani, anafanya nini, simamisheni. So ndio maana kwa Wanyamulenge, because walikuwa karibu kumalizika, waliweza kujiorganize, wakaunda vijana wao, watoto wao, wakaunda kikundi ya kupigania wazazi wao. This is a shame, ni haya, ni aibu kwa serikali na serikali zingine, hata na organizations zingine. Naendelea kusema UN wanapaswa wasimame, wakaripie serikali ya Kongo inayotumia armed groups na mercenaries kuwa raia. Wacha nimuulize swali moja kwanza. Mheshimiwa, kwanza wale kusaidiwa, ningependa kwanza kwa upande kwa manufaa ya Wakenya ambao wanatazama, kama waweza kujibu swali langu, useme jina lako na serikali. Nataka kujua mmekuwa mshaifanya mikutano labda na serikali ya Kongo au wote wale, na katika hayo makubaliano kuna nyaraka ambazo unajua mara nyingi tunafanya interviews ambazo tunazungumzia, lakini kumekuwa na makubaliano ambayo yameandikwa chini. Cha tatu, ningependa kujua kwamba sasa hivi tuko na East Africa Commission ambayo iko Arusha na East Africa Commission ambayo iko Arusha. Je, tunataka kuwasilisha labda miswada ambayo inaweza kusema au kuzungumzia masuala ya maendeleo ya Gatumba na Mlenge region wote. Kwa hivyo naomba kwa mwanzo kwa jina lako kwanza pamoja na jina wako. Mimi naitwa Moise Nyarugabo. I'm a lawyer. I'm a former senator Congo, and I'm a former of the parliament. My last term ended in 2023. So, mimi ni mzaliwa wa Minembwe hapo milimani ya eastern part of Congo. Ni mmoja ya wale Wanyamulenge tunaozungumzia leo. Nimeanza kusema kwamba wale Wanyamulenge walipata shida sana kwa nchi yetu ya Kongo, na chanzo cha shida ni kwamba kwa Kongo watu wengi wanasema Wanyamulenge si Wakongomani sababu ya vile wanafanana. Kwao wanasema ni Wanyarwanda, wakiona sura sawa yangu wanasema ni Mnyarwanda. While kuna watu wananifanana wenye kuwa Uganda, kuna watu wa kunifanana wenye kuwa Kenya, kuna watu wa kunifanana wenye kuwa Tanzania, kuna watu wa kunifanana wenye kuwa Burundi. So ile shida ya nationality, management mbaya ya identity ndiyo ilikuwa chanzo. Ndiyo pale kwa 2004 kulikuwa vita Bukavu na Uvira, Wanyamulenge wakakimbilia Burundi Gatumba, na hapo watu wakajiorganize kutoka Kongo, mnamo Warundi, mnamo Wakongomani wenzetu, mnamo Interahamwe za Rwanda, wakaenda kwa kambi wakaua 166 kwa kambi ya UN. Ndiyo commemoration tunayofanya leo. It was on 13 August 2004. Ndiyo commemoration tumefanya. Tumeomba justice kwa Kongo. Kongo haikufanya kitu. Tumeomba justice kwa Burundi. Burundi hakufanya kitu. Tumeenda hata kwa Hague. Nimefika Hague. We dropped the complaint. Lakini individuals cannot seize the Hague, the ICC. Ni government au Umoja wa Mataifa. Hakuna mtu aliyefanya kitu kwa hiyo. Na kwa mauaji yanayoendelea, sababu haikumalizikia ile wakati 2004, mauaji meendelea, wakiua watu wakisema ni Wanyarwanda wafukuze watoto kwa nchi yao, while they are there for many hundreds of years. So ile mauaji meendelea na imefikia kiwango kwenye tumeseize ile koti ya Arusha. Tumeandikia East Africa Community
tumeandikia hata na yesterday wameandikia tena ile ICC. Nimepata kibarua cha lawyers, wameandikia ICC kwa niaba ya Wanyamulenge tena kuleta complaint, but we are still waiting. 22 years hatujapata kitu. Tunaendelea kutumaini kwamba siku moja watasimama waamakie hii hewa mbaya ya uwaji na discrimination kusudi Wanyamulenge waweze kuishi ndani ya Kongo kama wakongomani wenzao. Tunaweza kujipata katika nafasi hii kwa muda mrefu sana, ambapo tumezungumzia haya na uwaji yanazidi kuendelea. Hata mwaka jana tukifanya mazungumzo ya kwanza katika kanisa moja, bado tulikuwa na hii kitu ambacho tunazidi kuona katika maeneo ya Banyamulenge wa Eastern DRC. Sasa kwa nyinyi sasa kama Banyamulenge, mmeamua kwamba hatua gani ambayo nyinyi mwenda kuchukua, kwa sababu nasema kwamba hamsikilizi ukiangalia jamii ya kimataifa, ukiangalia UN, ukiangalia the African Union, the East African Community, unasema kwamba haiwasikilizi, ama labda katika hatua gani kama nyinyi mnasema labda mnaenda kufanya nini sasa, kwa sababu vile umeeleza ni kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika. Sasa nyinyi kama Banyamulenge mmeamua kwamba mtachukua hatua gani? Kitu tumefanya cha kwanza ni kwamba Wanyamulenge wamejiorganize to defend themselves. Wameunda kitu wanaita Twirwaneho. It means ni Kinyamulenge, let's fight for ourselves, let's defend ourselves. Ndiyo hiyo inaweza kusaidia, na ndiyo maana mpaka leo kungali kunapatikana Wanyamulenge kwa ile milima, ni sababu walijidefend, wanapigana against those armed groups from the other communities, our neighbors, na waliweza hata kupigana na jeshi ya serikali na kuifukuza. Ndiyo maana kungali watu wangali hai kwa ile milima, they are defending themselves until watasikilizwa na kunakuwa makubaliano na serikali inaweza kufanya kazi yake. Ukiwa kiongozi ufahamu kwamba ukaribu sana na watu ambao nyumbani kama tu kwa muhtasari, labda unaweza kuwa mambo ambayo yanaendelea kama bro wapigi nyuma for 9 years now. What is